amini kwamba nikuwa ni middle class kimaterial professional determinate asambao na DJ Chief Freemason hapo COVID-19 wa Tanzania kus corona minajua mmesikia mpaka polisi wanajeshi minajua mmesikia wafanya biashara wakulima minajua mmesikia mpaka wapenda vigodoro minajua mmesikia jamani corona imekuwa mada kesi corona ndogo nzo kubwa duniani corona inaua watu wengi corona inaturudisha kiuchumi kusa na wapiga debe kus corona minajua mmesikia maboda boda na mabajaji minajua mmesikia na madereva mikoani minajua mmesikia mpaka wasusi na vinyozi minajua mmesikia Waislamu tumuombe Mola atuepushe na corona Wakatoliki tumuombe Mola atuepushe na corona Waislamu tuombe dua tuswali tumuombe Mola Wakatoliki tuombe sala tuswali tumuombe Mola onanana awe mashada obasi tepuke misongamano tepukele mikusano kwa maji safi basi tunawe mikono na wazazi tukawalinde watoto wa Tanzania kus corona minajua mmesikia mpaka polisi wanajeshi minajua mmesikia wafanya biashara wakulima minajua mmesikia mpaka wapenda vigodoro minajua mmesikia jamani corona imekuwa mada kesi corona ndogo nzo kubwa duniani corona inaua watu wengi corona inaturudisha kiuchumi hello Dr. Job hello Madam Sawiti hello Madam Ruki atuwakumbusha wa Tanzania kujikinga dhidi ya COVID-19 tusa records yo baba mixes.